Maudhui ambayo tunaizungumzia kwa wale ambao walichelewa, tunazungumzia shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu. Na mpaka sasa hivi tumezungumzia mambo mawili muhimu ambayo yanajenga shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu. Jambo la kwanza ni kujitambua, lakini jambo la pili ni kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yamebakia mambo mengine mawili inshallah, Allah tujalie tuweze kuyamaliza katika muhadhara huu. Jambo la tatu la kujenga shakhsia ya Muislam, mwanamke wa Kiislamu, ni huyu mwanamke awe na dhamiri au dhamira iliyokuwa hai. Sijui lugha gani nzuri, lakini kwa Kiswahili ni dhamir, na kwa Kiarabu ni ad-dhamir, Kiingereza ni conscience. Nadhani tutakavyokuwa tunazidi kuendelea utaelewa na kusudia nini. Lakini dhamir iliyokuwa hai inajenga shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu, inajenga shakhsia ya Muislamu yote. Lakini kwa sababu nazungumza na wanawake wa Kiislamu, na vile vitu ambavyo vinajenga shakhsia yako ni kuwa na dhamir iliyokuwa hai. Kama dhamiri yako iko hai, itakuwa ni sehemu ya utatuzi wa matatizo mengi ambayo unakabiliana nayo. Lakini kama dhamiri yako imekufa, subhanallah, huo ni mtihani mkubwa sana kwako wewe, na utakuja kuwa mtihani mkubwa utakaposimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu kina mama, tunapozungumzia ad-dhamir al-hayy, dhamir iliyokuwa hai, inafafanuliwa vizuri sana na mmoja katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi. Huyu sahaba anaitwa Wabisa ibn Ma'bad. Wabisa ibn Ma'bad. Wabisa alikaa usiku akatafakari. Watu wanatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, wanatafuta akhira yao, wanatumia muda wao mwingi kutafakari dini yao. Sasa Wabisa amekaa usiku akatafakari, akasema ni jambo gani, nitajuaje kwamba hili jambo ni jema, nitajuaje kwamba hili jambo ni baya? Yaani lazima nisome sana. Kawa anajiuliza maswali mengi ndani ya nafsi yake. Akasema inshallah kesho nitamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa siku ya pili ameenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika msikiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajea watu, kichelewa unakaa nje huko. Kachelewa sasa, anataka kuingia, watu wamejaa mpaka mlangoni. Atafikaje kule amuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa anataka amuulize yani hapa kwa hapa yani. Sasa akawa anamwangalia Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyonyanyua macho akamuona. Akatabasamu. Wabisa wakafikiri kwamba ile kutabasamu manake sasa ameniambia njoo. Akaanza kuwa anaruka mistari anakwenda. Watu wanamwambia, Wabisa umechelewa, sio utaratibu, kaa pale safu ilipoishia. Yeye hawasikilizi, maana anaona Mtume katabasamu. Akajua labda amemwambia njoo. Na ni kweli ndio ilikuwa ishara hiyo. Kweli akafika mpaka katika safu ya mwanzo. Safu ya katikati pale akakaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, "Udnu ya Wabisa, udnu." Yaani sogea karibu zaidi. Subhanallah. Wabisa akasema, nikasogea karibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka magoti yangu yakagusana na magoti yake, na nikamshika kwenye mapaja yake. Yaani ule ukaribu, yani hapa na hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, "Ya Wabisa, ukhbiruka ma ji'ta tas'al anhu au tas'alni?" Nikwambie ulichokuja kuniuliza au mimi, yani au wewe uniulize, chagua kati ya vitu viwili. Taban ilikuwa ni sharaf kubwa sana kwa Wabisa kusema kwamba, "Ya Rasulullah, niambie, sina haja ya kusema tena. Kama unajua nimekuja kuuliza nini, niambie." Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, "Ji'ta tas'alni 'anil birri wal ithmi." Umekuja kuniuliza kuhusiana na albir, mambo mema, wal ithm, na madhambi. Qultu na'am ya Rasulullah. Nikasema hivyo hivyo ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimekuja kuuliza hayo hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wabisa anasema, "Faja'ala asabi'ahu thalatha," akavikunja vidole vyake vitatu. Riwaya nyingi zinasema kama hivi, yani kwa sababu alitengeneza kitu kama
kama silaha au nini, anasema wapi sa, akawa ananipiga nayo kwenye kifua, ananichoma kwenye kifua na vidole vyake vitatu. Huyu nani anafanya hivi? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni aina ya kumpa mafundisho na kutilia mkazo katika yale atakayozungumza. Akamwambia, ya wabisa, istafti nafsak, yani iulize nafsi yako. Umekuja kuuliza kuhusu wema na madhambi, iulize nafsi yako, istafti qalbak. Albir matma'annat ilayhi nafs, wema ni lile jambo ukilifanya nafsi yako inatulizana. Watma'anna ilayhi alqalb, na moyo wako unatulizana nayo. Wal ithmu, lakini dhambi, mahaka fil qalb, ni jambo ambalo lina kereketa katika moyo, ni jambo ambalo lina, yani lina kasharira, yani kuna aina fulani ya hisia fulani unazipata katika moyo wako. Wataraddada fi sadri, na likawa linazunguka katika kifua chako, halitoki haraka. Wa khashita an yattali alayhi nas, lakini ukaogopa watu wasije wakaelewa lile jambo ambalo umelifanya. Wa in aftaka nas wa aftauk, hata kama watu watakupa fatwa za kuhalalisha hilo jambo sio sawa sawa. Hilo ndio al-ithm. Hadithi hii, ndugu zangu kina mama, wanachuoni wa Kiislamu wanaizungumzia, ni hadithi yenye maana nzito sana, inayoonyesha kwamba sisi kama Waislamu dhamira zetu zinatuelekeza katika hili ni baya na hili ni zuri. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametupandikizia ndani ya nafsi zetu, ni kama aina fulani ya alert system, alarm, ambayo kinapoingia kitu kibaya au nini, inakupa taarifa. Ni iko katika maumbile, na hiyo kila mmoja miongoni mwetu mundani anayo. Labda yule ambaye ameichinja dhamira yake, akaizika, akaipigia takbira ngapi sijui, kaifukia kabisa, labda huyo. Sidhani kama yuko hapa ndani. Lakini maadam dhamira iko hai, huhitaji elimu kubwa ya kusoma sana na kuhudhuria madarsa, huhitaji hicho kitu. Unahitaji dhamira yako ikwambie na uisikilize na uifuate na ujitathmini. Kila mmoja miongoni mwetu ana hicho kitu. Na subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mpaka katika wanyama hizi dhamira zipo. Leo kama wewe nyumbani una paka wa kufuga, ukawa kila wakati wa chakula anakuja na simama pembeni ya meza, saa nyingine haiti kabisa, anakuangalia tu hivi, unajua wajibu wako unampa pale pale, atakula chakula kile. Lakini ukaamua kumnyima, akarukia juu ya meza akachukua samaki au kitu fulani, hatakula pale, atakimbia spidi kubwa sana, aende nje ajifiche, aende akale kule. Kwa nini? Dhamir inamwambia hadha al-ithm, hii ni dhambi, hii ulichokifanya ni dhambi, bwana wako atakupiga, umeiba. Lakini ile uliompa, sema hii albir, huu ni wema, nimepewa, amenionea huruma, nimemwangalia, nimelia, kanipa, sina sababu ya kuogopa. Sasa hata katika wanyama dhamir hai ipo. Mwanamke wa Kiislamu anatakiwe awe, shakhsia mwanamke wa Kiislamu awe na dhamir hai, dhamir inayemsuta usiku, dhamir inayemwambia hapa sio sawa sawa, hapo umevuka mpaka. Ndio ile character tuliyozungumzia mwanzo wa darasa letu, hadhara wetu, shakhsia. Kila mtu anayo shakhsia ya ndani ambayo inatuongoza. Sasa dhamir hizi mtu anaweza akaiua, mtu anaweza akaiuza, akaikodisha. Si tumeelewana? Unaikodisha vipi? Unaweza ukakodisha dhamiri yako kwa kusapoti maasi. Wewe unajua kabisa haya ni madhambi, lakini huyu ni shoga wangu, rafiki yangu, sitaki kumuudhi, sawa eh? Ukai dhamira yako ukaiuza kwake. Au ukamsifia mtu asiyostahili kusifiwa, ukampamba, ukamtengenezea kile kinachoitwa reputation, sumaa nzuri huko nje, unamsifia vizuri, lakini wewe unajua kabisa hamna mtu wa hovyo kama huyu. Umeuza dhamira yako kwake,
lakini kibaya zaidi umeuza akhira yako kwa dunia ya mtu mwingine. Yani sio dunia upati faida wewe, anapata yule, na akhira umeiuza ni ya kwako wewe, utakwenda kujuta kule. Kuna watu dhamira zao wamezikodisha kwa watu wengine. Kama dhamira yako iko hai, utakwambia hapana, hii haiwezekani. Kwa hiyo kukodisha dhamira ni kuikandamiza dhamira yako kwa maslahi ya watu wengine. Hii inatokea sana, ipo katika maeneo mengi sana. Sasa hivi msemo wa sikizo unasema mtu chawa wa mtu. Chawa wake, yani chawa maana yake nini? No, wasanii na nini, yani kuna wasemaji wao wanaozungumza. Yani yeye yuko pale kwa ajili ya kumtetea mtu fulani na kumzungumzia. Anajua kabisa huyu mtu wa hovyo kabisa, lakini anataka huko nje asifike vizuri. Huyu ana dhamira yake, anafahamu, lakini ameiuza. Ameuza kwa mtu mwingine. Lakini kuna dhamira zilizokufa. Dhamira iliyokufa ni ile ambayo kila siku inakushtua, kila siku nakwambia hapana, mama fulani hapana, ukhti fulani hapana, sio sasa, ah nyamaza, achana naye. Siku moja tu. Sawa? Acha, usine. Yaani unapambana na dhamira yako. Nafsi lawama ile, na kulaumu, unaikanyaga, mwisho wa siku hainyanyuki tena. Kwa sababu imeshatoka mpaka imeshindwa. Sasa hivi unafanya vitu, halafu hakuna kitu kinakusuta, unalala vizuri. Sawa, hiyo ni daraja mbaya sana katika shakhsia ya mtu. Daraja mbaya sana. Na hii daraja inaingia katika daraja ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idha lam tastahi fasna bima shit. Kama imefikia sehemu huoni aibu, huna dhamira tena, hakuna kitu kinachokusuta tena, fanya utakavyo. Manake subhanallah, mtaniwia radhi. Anta wal hayawan sawa. Wewe na mnyama mko sawa. Ifal ma shit. Ma indaka dhamir, ifal mashit, fanya unachokitaka. Lakini madam dhamiri iko, usifanye unachokitaka. Dhamira yako inakwambia nini? Ni jambo jema au jambo ovu? Jambo jema fanya, jambo ovu acha. Fuata dhamira yako inakwambia nini. Dhamira ikishakufa, inakufa wakati gani? Unaikandamiza kila siku. Mwisho wa siku inakata roho, inakufa, inapigwa muhuri. Unakuwa sasa hivi unachokifanya wewe, watu wanakuambia, yani huna aibu, unaweza kufanya kitu chochote mbele ya maelfu ya watu na ukalala usingizi vizuri bila tatizo lolote. Hapo uko katika hali mbaya sana. Kwa hiyo tuziangalie dhamira zetu. Shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu ni ile ambayo iko hai, inamshtua mara kwa mara anapokuwa amefanya makosa. Tuko sawa ndugu zangu? Nitoe mfano wa dhamira iliyokuwa hai. Ana hadithia Nu'man ibn Bashir, sahaba mtume sallallahu alaihi wasallam. Nu'man ibn Bashir anasema Nu'man baba yake mzee al-Bashir alimpa zawadi peke yake. Alipopewa ile zawadi, mama yake Nu'man anaitwa Amra, akasema hii zawadi uliopewa na baba yako umepewa wewe tu? Sema nimepewa mimi tu. Sema hapana, sikubali. Paka tukamuulize mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoka Nu'man, akatoka na mzee Bashiri na mke wake yule Amra, okay, na mpaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika akamwambia, ya Rasulullah, inni a'taitu ibnu Amra atiya, mimi nimempa mtoto wa huyu mama zawadi. Fa amartani an ushidak, lakini ameniamrisha ni kufanya wewe uwe shahidi katika hii zawadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ataita kullu waladak mithla hadha? Mzee Bashir, una watoto wengi, nafahamu. Je, umewapa watoto wako zawadi kama hii? Akasema la. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ittaqullah wa'dilu baina auladikum, usinishuhudilishe katika hili, mche Mwenyezi Mungu, fanyeni uadilifu kwa watoto wenu, irji' nendeni zenu. Waliporudi yule mama akachukua zawadi, akamwambia, chukua zawadi yako, hatuitaki. Huyu mama Amra alikuwa na dhamiri iliyokuwa hai. Kwa nini? Mzee al-Bashir alikuwa na watoto wengine kutoka kwa wake zake wengine, lakini wale wake zake wengine alikishawaacha, lakini ana watoto wake. Si wanaume tuna udhaifu mmoja,
yule aliyepo kwenye ndoa, yule ndio anapewa kipaumbele, na watoto wake wanapewa kipaumbele. Wale walioachika na watoto wao daraja la pili, hawahusiki. Mmoja alikuwa ni watoto wa mtu mmoja. Huyu mama Muislamu alikuwa na shakhsia ya Kiislamu. Sasa ingekuwa labda mama wa leo angefurahi zaidi akisema, unaona mtoto wangu kapewa zawadi na babake, kapewa shamba, kapewa gari, si kapewa nini, anawaringishia wenzake, hajui kwamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala madhambi makubwa sana, makosa makubwa sana, dhulma imefanyika. Mama akisema, eh bwana, usijipendekeze kwangu, unampaje mtoto wangu peke yake zawadi, unawaacha ndugu zake, twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, kweli sio uadilifu, kama unatoa zawadi wape wote. Dhamiri ya huyu mama Amra iko hai leo. Matatizo mengi yanayotokea katika ndoa zetu na nini, ni kwa sababu dhamira zimekufa. Na kwa kuwa nazungumza na kina mama, niseme tu dhamira za wengi miongoni mwenu zimekufa, anaikanyaga. Kuna kesi nyingi tunazipata ndugu zangu, wallahi kesi nyingi, hasa kwa wale ambao wako katika ndoa zaidi ya mke mmoja. Mtu anashtakia, wote Waislamu wanavaa hijabu vizuri kama nyinyi, sawa, wengine wanahudhuria na madarasa, lakini anakuja mwanamke anashtaki, anasema mume wangu huu ni mwezi wa pili yuko huko tu, sawa, sana sana ni message za kwenye simu na nini. Sasa wewe mwanamke ambaye unakaa na mume wako ambaye unajua na mke mwingine miezi miwili haendi kule, dhamira yako haikuumi? Unampikia, unampa huduma zote pale kama mume, humuulizi hapa fulani, mbona huendi kule? Humuuliza, wacha watajua wenyewe. Tena ndo unapika vizuri zaidi, unaweka mazingira mazuri, nyumba inanukia manukato, inafukizwa kila mara, abaki aendelee kuwepo. Unamuonyesha nani? Unaua dhamira yako, unaua shakhsi yako kama Muislamu. Humsaidii mume wako, hujisaidii wewe mwenyewe, unaikanyaga. Lakini mwanamke mwenye dhamiri iliyokuwa hai hawezi kukubali. Siku ya pili tu anafurushwa, anaondolewa. Ndio inavyotakiwa hivyo. Usiruhusu haki ya mwingine ikanyagwe kwa sababu yako wewe. Ukiruhusu leo hivi, kesho itakuja kukanyagwa ya kwako hivyo hivyo. Onyesha msimamo, acha dhamira yako iwe hai, eleza ukweli. Watu wenye wake zaidi ya mmoja sengine wanakosea, sawa, anaweza kuwa amesafiri, ameenda sehemu, ameenda amesahau hata zamu yake ni wapi. Baada kesi nyingi hizo. Sasa anashtukia amefikia nyumba ya mwingine, kumbe ndio sio kule. Sasa yule naye anajua, lakini sasa madam kaja mwenyewe, karibu sana, anatakiwa umfurushe na mabegi yake, anambie karibu chai nini, ukishamaliza kunywa chai maasalama, hauko hapa leo. Ndio mwanamke mwenye dhamiri iliyokuwa hai. Sasa hii ni dhamiri iliyokuwa hai. Dhamiri iliyokuwa hai inaelezewa vile vile na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, ala ukhbirukum binisaikum min ahli aljanna, je ni wafahamisheni wanawake wenu wa peponi? Bala ya Rasulullah, tufahamishe. Alwadud, mwanamke mpole. Alwalud, mwenye baraka ya watoto. Alghayuru ala zawjiha, anayemonea wivu mume wake. Allati idha adhat au udhiyat jaat hatta ta'khudh bi yadi zawjiha thumma taqul, ambaye akiudhiwa au akimuudhi mume wake anakuja kushika mkono wa mume wake na kumwambia, wallahi la adhuku ghamtan hatta tarda anni, sintoweza kupata usingizi mpaka kwanza uniridhie na unisamehe katika makosa niliyofanya. Mwanamke wa aina hii, hiya fil janna, hiya fil janna, hiya fil janna, mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema. Tukitoa hadithi kama hizo, kina mama wanasema mnapendelea wanaume maustadhi, lakini hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijasema mimi. Anazungumzia sifa za wanawake wa peponi. Ni yule ambaye akimuudhi mume wake anajua amemuudhi, anajua amemkera, na hakuna watu wenye hisia kali kama kina mama. Anajua kabisa, na sengine anakusudia kufanya maudhi kabisa, yani kwamba leo tampa vidonge vyake leo, anakusudia kabisa, alafu anakaa anamwangalia. Sasa mwanamke mwenye dhamiri iliyokuwa hai anajua kwamba hapa nimemuudhi mume wangu, anakwenda kumshika mkono kabla hajalala,
kumwambia baba fulani, mume wangu mpenzi, siwezi kupata usingizi mpaka unisamehe. Nimekuudhi katika jambo fulani. Dhamiri iko hai. Lakini kwa sababu tunazikanyaga, tunabadilisha tabia zetu kwa sababu tabia za waume zetu ni mbaya. Sio sahihi. Shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu haibadilishwi na mazingira. Kama umepata mtihani wa mume mwenye maadili mabaya, tabia mbaya, haina maana wewe nae ubadilishe tabia zako ziwe mbaya kama yeye. Haina maana hiyo. Kaa na tabia yako nzuri. Usiigize ya kwake. Anaweza kuwa na kuudhi kwa maneno. Wewe sio wajibu wako kumuudhi kwa maneno. Inaweza kuwa na kukera, sio wajibu wako kumkera kama anavyokukera yeye. Wewe baki na shakhsia yako. Baki na dhamira yako. Usiruhusu mtu mwingine abadilishe tabia zako. Baki na dhamiri iliyokuwa hai ambayo ukiudhiwa unasema nimeudhiwa. Haina maana kwamba unamuomba radhi yeye tu, lakini anapokuudhi unamfahamisha kwamba baba fulani, mume wangu mpenzi, umetamka maneno, umesema mambo hayajanifurahisha. Kabla hujalala mwache na yeye alale na dhamira yake ikimsuta. Kama ana dhamiri iliyokuwa hai atakwambia nisamee mke wangu. Kama dhamira yake haipo hai umeshamfikishia. Lakini usibadili tabia yako ukaua dhamira yako kwa sababu ya tabia za mtu mwingine. Najua ni jambo gumu sana, lakini ndiyo shakhsia ya Kiislamu inavyotakiwa iwe. Usibadilike kutokana na mazingira. Kama unabadilika sasa maana yake nini? Ina maana mtu amekubadilisha, ameweza kubadilisha tabia yako. Baki na tabia yako hiyo hiyo uliyokuwa nayo, hasa unaweza ukamwathiri mume wako kutokana na kile ambacho msimamo ambao uliokuwa nao. Taban hapa kuna visa vingi, muda uruhusu kuvizungumza. Lakini ya mwisho, alama ya mwisho au sifa ya mwisho ya shakhsiyati ya mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke ambaye anajali hisia za watu wengine. Wanaitwa jabr al-khatir Kiarabu, jabr al-khatir. Hii ni moja katika akhlaqi za juu sana ambazo anatakiwa nazo awe nazo mwanamke wa Kiislamu. Kujali hisia za watu wengine, kuvaa viatu vya watu wengine, kuhakikisha kwamba kila anachokitamka hakitakwenda kumdhuru mtu, kumwathiri mtu, kumjeruhi mtu au kumchoma mtu. Sio kazi nyepesi, lakini ndio shakhsia ya Kiislamu inavyotakiwa hivyo. Mwanamke wa Kiislamu anatakiwa awe hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, "Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan." Waambie waja wangu waseme yale yaliyokuwa mazuri tu. Hii ni amri tumepewa sisi wote. Lakini ninazungumza na kina mama wa Kiislamu, wanawake wa Kiislamu, nyinyi ni wazungumzaji kuliko sisi. Mnasema sana. Na hiyo ni hulka yenu. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona kwamba wengi miongoni mwenu ni watu wa motoni, alizungumzia kwa sababu ya nini? Kusema sana. Kuzungumza sana. Kukithirisha laana na kulalamika. Sasa hii sifa inaweza ikawa ni sababu ya kuharibu shakhsia yako. Kama utakuwa kila kinachokuja katika kinywa chako unataka ukitoe tu bila kujali kitamfikiaje mwenzako au wenzako, bila kujali hisia zake, itakuwa ni makosa makubwa. Kwa hiyo shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu anatakiwa achunge hisia za watu wengine. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fupi lakini ina maana nzito sana. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw yasmut." Mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyaqul khayran, aseme khairi anavyotaka yeye. Hamna khairi, liyasmut, anyamaze. Aseme chochote. Huna ruhusa ya kuzungumza kitu zaidi ya khairi. Kitu chenye madhara, chenye kujeruhi hisia za watu wengine, usizungumze, baki nacho mwenyewe. Khairi izungumze. Kwa hiyo ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayotu weka katika mipaka ya kuwa na shakhsia sahihi za Kiislamu. Bali hadithi mashuhuri wote mmehifadhi, "Al-Muslim man salima al-Muslimuna min lisanihi wa yadi." Muislam mwenye shakhsia ya Kiislamu ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na ulimi wake na mkono wake. Ulimi wake utasalimika vipi? Maneno yake sio ya kuwajeruhi, sio ya kuwafitinisha, sio ya kuwakashifu, maneno yake yatakuwa ni yaheri. Kwa hii shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu anatakiwa ajali sana kauli zake anazozizungumza zisiwe ni majeraha kwa wengine. Sasa ikiwa tumeambiwa tuseme kheri au tunyamaze, watu wa kuongelea kheri ni watu wa karibu yako.
watu wa kuongelea kauli nzuri za kujenga ni watu wa karibu yako. Mtu wa kwanza wa karibu yako ni mume wako, kwa wale ambao wapo katika ndoa. Ndio mtu wa karibu yako zaidi. Ndio Allah amekujalia uko naye. Hivyo hivyo au yeye unampenda au si kuna nini, ndio mume wako. Ndio iko hivyo yani. Ndio mtu wa karibu yako, mnalala kwenye nyumba moja, kitanda kimoja, saa nyingine shuka moja. Sasa huwezi kuzungumza kheri uko nje na wenzako, alafu karudi ndani maneno yako yakawa ni vijembe, sijui nini, mara hivi, ala, subhanallah, utakuwa sasa kheri hiyo hamna kheri ya. Haina uzito wote. Kwa kheri inatakiwa ianziwe nyumbani. Katika darasa kina wanaume hapa msikiti huu niliwauliza, lakini sikutaka wanijibu. Nikamwambia ni wangapi ambao siku za hivi karibuni wamewaambia wake zao kwamba nakupenda bila kuwa na sababu yoyote ya msingi, yani ametoa katika moyo wake kwamba mama fulani, mke wangu, nakupenda. Nakupenda sana. Wangapi? Wanaume wakawa wanacheka, lakini najua hawafiki hata watatu wanne yani. Kasa mimi nafanya semina sana za masuala ya ndoa. Sana. Na katika semina tunakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tunawapa watu wanandoa vikaratasi vile vya kubandika vistika vile. Kila mtu atoke aende akaandikie nje kule. Mtumie mke wako message. Mwambie mama fulani, unavomuita unavojua mwenyewe, nakupenda sana. Hivyo tusizidishi. Wote andikeni message hiyo hiyo. Alafu tunaomba tuwe wa kweli. Utapojibiwa message andika kwenye kikaratasi kile. Alafu kabandike sehemu yote watu wasijue kwamba ile karatasi ni ya kwako. Kwenye ubao kule. Na hapa sasa assignment dakika 20 wanafanya na nini wanarudi. Sasa vibao vimebandikwa vingi vikaratasi pale, vichi kesho vitupu. Majibu yalikuja kwenye message yaliandikwa pale. Semeni ukweli, msiseme kitu chochote. Sema tu unataka nini. Mke anajibu, sema tu unataka nini, cha kuzunguka zunguka. Vipi, una matatizo yoyote huko? Kuna tatizo baba fulani? Sijui kuna nini. Wengine wametuma vile vya alama vya kushangaa vile vya kutoa macho vile vi ya kwenye WhatsApp. Tukatoa macho. Nini? Eh. Yaani leo nakupenda leo. Sasa hao ni wanaume kwa wake zao. Leo nazungumza na wanawake wa Kiislamu, kuna wengine wako kwenye ndoa. Mara ya mwisho bila kuwa na maslahi yoyote, sijui nataka nguo ya harusi, sijui nataka nisafiri, sijui nataka nifanye nini, sijui nataka ni, yani maslahi yote. Yani unamwambia tu mume wako nakupenda, baba fulani nakupenda. Huna maslahi yote. Mara ya mwisho ilikuwa lini? Majibu mnayo nyinyi wenyewe. Huyu ndo mtu wa karibu yako zaidi ambaye kama Allah ametuamrisha tuseme mema, huyu ndo kumsemea mema. Maneno mazuri. Mema sio mawaidha tu, kala Allahu kala Taala, sawa eh? Mapenzi ndani ya nyumba ambaye kila mtu anayaweza kuyazungumza kwa lugha anayoifahamu yeye. Mara ya mwisho ilikuwa lini? Na ndugu zangu, akina mama, wanawake wa Kiislamu, nyinyi mna nafasi kubwa sana za kutengeneza mapenzi ndani ya nyumba zenu kwa maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaambia. Wanaume mara nyingi nasema ni watu ambao wamefinyangwa finyangwa tu, yani kusema kweli, yani hawana hisia za karibu, rafrafu, sijui na nini na vitu kama hivyo. Lakini Allah amewaumba wanawake kwa ustadi mkubwa sana kwa sababu ya malezi. Hisia ziko karibu, mapenzi yamejaa, huruma ndio usiseme, sawa? Mwanamke anaweza kuingia akakuta wenzake wanalia tu, naye akaanza kulia. Alafu baadaye anauliza, "Hivi mnalia nini jamani?" Sawa. "Kuni una taarifa amefariki fulani?" Ah, ndio anazidisha tena zaidi sasa. Lakini alishaanza kulia. Lakini mwanamume hawezi kulia. Mwanamke anaweza kujipeleka maisha yake kwenye tahluka, kwenye kifo bila kujua. Mtoto ametoka, mtoto wake mchanga anatambaa, ametumbukia kwenye swimming pool. Yeye hajui kuogelea. Wamekimbia mwanamume na mwanamke, unadhani nani atakayeingia wa kwanza? Mwanamke. "Mwanangu!" Wanakufa wote wawili. Mwanamume atafika pale, atafika break. "Ah, mimi sijui kuogelea bwana. Jamani saidieni, saidieni mtoto wake." Mwanamke haisi hicho. Yaani mbele ya hisia zile, akili hisia zinakuwa kubwa zaidi ya akili. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, "Khuliqna min dhil'i a'waj." Wameumbwa kutokana na ubavu uliopinda. Riwaya zingine zinasema wapungufu wa akili, sio kwa maana ni matahira, kwa maana hisia zao ziko juu sengine ya uwezo wa kufikiri zinapokuja zile hisia. Sasa maumbile yote haya ambayo Allah subhanahu wa Ta'ala amewaumbia ni maumbile ya kutengeneza sakan, kutengeneza utulivu.
ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, katika alama zake ni wa kuwaumbieni katika nafsi zenu wake zenu. Limadha litaskunu ilaiha, mpate utulivu, mpate utulivu kutoka kwao. Nyinyi ni chemchemu ya utulivu kwa wanaume. Sasa kama mwanamume anasema nakupenda, wewe ndio useme mara 10 nakupenda, kwa sababu hiyo ni wajibu wako wewe kwa njia unazozifahamu wewe mwenyewe. Kwenye nyumba zetu sasa hivi zimepatwa na kitu kinachoitwa aljafafu laatifi, ukame wa mapenzi na hisia. Wallahi tena nyumba nyingi sana watu hawazungumzi vizuri, hawaishi maisha ya furaha, wanaishi kama maisha fulani ya kukomoa na hivi. Sababu kubwa, shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu imetoweka. Mwanamke amesahau dauru yake ya kuleta utulivu ndani ya nyumba yake. Kauli nzuri kwa mume wake, kujishusha kwa mume wake, kumtendea haki zake zote za msingi zimeshuka. Kwa sababu gani? Anaigiza tabia ya mume wake. Na Mwenyezi Mungu anasema walaisa dhakaru kal untha. Sawa. Mwanamke na mwanamke ni vitu viwili tofauti. Ukimuigiza mume wako na utakuwa mwanamume sasa. Yesu ananifanyia hivi na mimi nafanya. Sasa wewe mwanamke una hulka zako, una tabia zako, una maadili yako, una maumbile yako. Huwezi kujibadilisha kama mwanamume. Anaingia hasalimii, yeye hasalimii makosa yake. Lakini wewe kama mwanamke wa Kiislamu, hulka zako ziko tofauti. Kwa hiyo sababu kubwa ya ukame wa mapenzi katika nyumba zetu na matatizo yanayojitokeza, inawezekana ikawa nyinyi ndio mnazisababisha, kwa sababu mmesahau role yenu, dauri yenu kama wanawake wa Kiislamu, kwa kuwa na kauli nzuri ambazo zinajenga, hazibomoi na zinajenga mapenzi ndani ya nyumba zetu. Aisha radhiallahu anha alijiwekea kipimo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, Aisha alikuwa mjanja sana. Anajua mwanamume sengine unamuudhi, sengine unafanya hivi, kuna siku alimkera. Siku moja akamwambia, ya Rasulullah, kaifa hubbuka li? Swali gumu sana. Sidhani kama mmoja wenu anaweza kuuliza hilo. Yaani mapenzi yako kwangu mimi yakoje? Yaani unaweza ukayasifia vipi? Ukaelezea vipi? Yaani nataka nijue. Sawa eh? Anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qal ka'uqdati al-habl. Mapenzi yangu kwako ni kama fundo la kamba. Unajua kamba ukifunga afu naifunga hivi naifunga hivi, ile fundo lile ndio mapenzi yangu. Yaani imefunga barabara. Subhanallah, Aisha kafurahi sana. Na ikawa sasa kila siku kikitokea jambo fulani tu anakwenda kumwambia ya Rasulullah, kaifa al-uqda? Vipi lile fundo lile, bado liko vile vile? Mtume anamwambia kama hiya, liko vile vile, alhamdulillah. Sawa eh? Alhamdulillah kwamba bado fundo liko pale pale. Sasa maneno kama haya madogo lakini yanatengeneza nyumba, yanatengeneza nyumba. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Bi Aisha alikuwa hazungumzi kitu chochote. Na Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, anaambia Waislamu wote kwa ujumla, mtu yote atakayempenda ndugu yake Muislamu amwambie kama mimi nakupenda, alafu na yule atamjibu akupende alokujalia kunipenda kwa ajili yake. Hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunaishi katika majumba yetu, tumeoana kwa kupendana lakini hatuambiani, lakini tunaambiana huko nje na marafiki zetu, sijui anaita nini siku hizi, mashosti, mashoga, sijui, sawa eh? Kwenye message nakupenda sana, napenda sana. Lakini mara ngapi ulimwambia mtu wako wa karibu kama mume wako? Uliwaambia watoto wako mara ya mwisho nakupenda lini? Haya, hizi ni kauli ambazo, hii ni shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu inavyotakiwa kuwa, kutengeneza nyumba yake ikawa ni jau imejaa mapenzi, huruma, lugha nzuri. Ni shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu. Anapojitambua matatizo mengi yanakuwa yanaondoka katika nyumba kama hizi.